Mwraigwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ni gaire na gote abu na chinkwa na gatia yemo na wa Kenya na choka chita nyalakoba chiko konya kusonsora amangana ayo agendrete kwa nikiwa asinsi ya Kenya. Mwosike Ruto ni nyalakoba wako ya kwa na iga chinga kiere amo na bara iwandi wake serikali wa nyalakoba wako ikira na sumo yega wubo sasi malitukuli alero asia county ya Narok. Mugavana we county ya Ivoigo ni gatia bara iwa nyalakoba wako ikira na aloro. Inchi yetu hii ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya. Kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi. Kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu. Therefore I am confident that because of God's grace, this country, I am sure this nation is going to change. Because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Ile mimi nawauliza, viongozi wa dini, wa Kenya wote, tuombe taifa letu la Kenya. Tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo. Tusikubali uharibifu wa mali. Tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutatizatua na Kenya itasonga mbele. Maneno ya mbolea tumeteremusha chini. Mambo ya unga imekuja chini. Mambo ya dola ilikuwa imefika 160, imefika 128. Mambo ya interest rates ilikuwa imepanda, imeteremuka chini. Watalii sasa ndio wameongezeka, wamefika 2.7 million. Saa hizi tuko na mpango ya electrification ya Kenya mzima, karibu watu 1,300. Hiyo neema Mungu ametubarikia. Na Kenya hii tunazidi na kuibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo.